Yes, jinsi kama unavyoweza kuona, hii ni software ya Power Director ambayo inapatikana katika smartphone yako, ambayo unaweza ukashuti na ukaedit vizuri kabisa bila matatizo ya aina yoyote ile. Kwa mfano kama una sherehe, una nini, unaweza ukadownload software yako na ukaingiza katika smartphone yako na ukaweza kushuti kwa smartphone yako na kuweza kuedit kabisa. Jinsi kama unavyoweza kuona, imefanya vitu vizuri kabisa. Ni software ambayo inapatikana katika Google Play, ambayo unaweza ukaipata na ukaidownload na ukainstall katika smartphone yako na ukaweza kuedit vizuri kabisa bila matatizo, kama vile mtu anavyoweza kukaa katika PC na kuweza kuedit kama jinsi unavyoweza kuona. Ni clip fupi kabisa ambazo nimeziedit mimi mwenyewe. Pia unaweza ukanifollow kwenye akaunti yangu ya Facebook Masesa au Instagram Masesa, au kunicheki katika WhatsApp 0768 075